Sura ya tisa ya Rosa Mistika inaangazia mada mbalimbali zikiwemo ufisadi, ukosefu wa uaminifu katika ndoa, kusambaratika kwa familia, majuto na mabadiliko yanayotokana na mpito wa wakati. Ufisadi unadhihirika kupitia tabia ya mwalimu mkuu kumsetiri Rosa kutokana na kufukuzwa shuleni huku akitazamia kushiriki ngono naye. Hali kadhalika, hakuna uaminifu kwenye ndoa ya mwalimu mkuu na mkewe, kwani yeye, mwalimu mkuu, anashiriki mapenzi na wanawake wengine nje ya ndoa kama vile Rosa. Familia ya Zakaria ni mfano mzuri wa kusambaratika kwa familia kwa sababu ya misimamo mikali ya Zakaria. Mada ya majuto nayo inajitokeza kupitia Rosa, ambaye sasa anaona mwenendo wake ukiwa wa kutia aibu na kusikitisha. Kwa maoni yangu, mada ya mabadiliko yanayotokana na mpito wa wakati ndiyo mada inayobeba uzito mwingi zaidi. Kutokana na mabadiliko haya, wazee na vijana hawakubaliani kuhusu mambo mengi. Kupitia mazungumzo baina ya Ndalo na Zakaria, tunafahamu kwamba kuna ukinzani mwingi kati ya wazee na vijana. Wazee wanaona mavazi, maongezi na mienendo ya vijana kwa jumla kama inayokiuka kanuni za kijamii. Kwa wazee, tabia za vijana ni potovu. Kwa vijana, mienendo ya wazee imepitwa na wakati. Inasikitisha kusikia mawazo ya Zakaria kwamba masomo yanachangia tabia mbaya za vijana, na kwamba ingekuwa heri watoto kutosomeshwa. Je, umeshuhudia mvutano wa aina gani baina ya wazee na vijana maishani? Kwa maoni yako, ukinzani na mvutano ulioko baina ya wazee na vijana unaweza kutatuliwa kwa jinsi gani?